Mimi ni naibu captain wa timu ya Kisii Media FC. Leo tumekuja hapa Sameta Grounds kucheza na timu inaitwa Ogembo Township. Tumefanya mazoezi mazuri. Tuliamua sisi kama waandishi kwa muda mwingi tumekuwa tukikaa tu na kuripoti stories, hatujakuwa tukifanya mazoezi, so tukasema raundi hii kuendelea mbele tutakuwa tukitembelea teams tukicheza na wao, teams za corporates, tukiwa tunajiandaa kwa mashindano mengine ambayo yanakuja hapo mbeleni. Imekuwa ni zoezi poa, vijana wametukimbiza hapa na kidogo, lakini pia sisi tumeonyesha kuwa licha ya kwamba watu wanaripoti hizi stories za sports ama news, pia sisi tunaweza kimbia. So imekuwa ni zoezi mzuri. Tunashukuru timu hapa ya Ogembo kwa kujitokeza na tunaahidi kuwa hapo mbeleni tutakuwa tukishiriki michezo mingi kama hii. Asanteni sana. Tunamshukuru Secretary General wa chama cha KNC Bwana Gisore, amekuja hapa, ameweza kutusaidia, ametupatia mipira, pia ametupatia some facilitation kiasi. Tuna appeal kwa wale wenye wako hapo nje, wale wishers, kama mnaweza pata any chance ama mnaweza guzwa na hii timu yetu, mkija on board na mtusaidie tupate tuseme hata jezi za kucheza, tutashukuru kwa kazi yenu nzuri. Kama Kisii Media FC tuna plan kucheza na media practitioners kutoka hizi counties zingine. Kwa mfano ukiangalia kama Machakos, kuna kuanga hii timu ya waandishi una kuanga iko ni timu ya kuigwa. So pia sisi tungependa sana tufikie kiwango chenye wanacheza. Pia ukiangalia kama hizi kampuni kama Multi Choice huwa inakuanga na tournaments, inaletanga, inahusisha waandishi wa habari. So pia tuna look forward ya kwamba siku moja tutaweza kufikia kucheza tournament kama hiyo. Asamari thanguru kwa Kabuga, nde part of the team ya hapa Likibagusi, se team ya football ya soka. Ewa tuwacha Samete Kiti, wakia team ya Ogembo Township mpira. Tuanya kwa toko ende dure ya 2-2. Ase meche to wakati weekend botambe kwa Nacha Talent mashinani. Kwa wakati team chingawa se mashinani kira astonya wale toko genda. Iko to wakira ngambia mwema nyaya kutu support mpio lero. Na nituko kani nga nito wangri tona menti to December. Tuka nitinga tanya support yende, tunya kwa Nacha team echi wase mashinani. Aya, kwa majina ni Boaz Rogoncho kutoka Ogembo nyumbani. Leo tulikuwa tumeahidiwa wageni wanakuja nyumbani uwanja, wamewasiri, tumecheza, tumepata Bwana Benjamin ambaye amesaidia na mpira ambao tukuwa nao. Tunamshukuru sana na timu yote yake ya Gitembe, tunashukuru sana, asanteni. Vision yetu ni we aim higher, na tunaomba mafans mmoja kutusaidia kutusupport uniform. Pia sare hivyo hatuna, hatujapata ni mtu kutusaidia, tunaweza vile tunaweza. Mpira ametusaidia na moja ambayo tuko na tunasema ni asante sana.